Remember what we talked about? When we see daddy, what do we do? I don't do anything until you tell me to. I act dumb. Okay. Tumekwisha. Luanda anaenda Claytown. So, this movie ya marehemu balozi. Ni nini yule mzee balozi alikuwa nayo ya maana sana? Picha za Ndina. Ati?